Nasimama hapa kama nimetumwa na Senator Gideon Moi, na akasema ambia watu wa Ossen ya kwamba bado naomba kiti na Senator. Akasema nirudishe tu na naomba kwa unyenye kiti. Akasema hivi watu wakaribu kwa wadaini magumuwa gelege sete ni utapta ya katama. Kunge seten tai, kusete cita ke tai ya nyuru serkali ku masoso. Kusete cita ke kata, mungkut nyuru ku masoso. Koi, ngut ku mungkin nyuru, yang ku mustage, aku nyuru ini teng serkali ku berkon tanyo. Mau noy, opat kumye, aku nan tuwe tabarin ku kasom, yang kami ini tapi, uwek ci senet, yang torik sokol rawat ab sisit. Aku sana di Tomog, watu wa Ossen, wa Limu, amesema ya kwamba, nyinyi mutapata, nafikiri lunch imekuwa late, sasa itakuwa sapa. Amewapatia 50,000 shillings ya sapa, ya walimu, na wafanye kazi. Lakini hakusahau watoto. Kwa wanafunzi amewapatia 150,000 even the ya mkate, na nitampatia principal sasa hivi saa hii mkiona.